Na mimi nataka niseme ya kwamba kwa sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tutafute mbinu na namna ya vile tutawajumuisha na kuwaunganisha Wakenya wote. Najua ya kwamba wale watu wa seminar na retreat na conference wanataka tena kuanza hiyo mambo ya seminar, ati wanakutana waweze kupanga vile wanaume 5-6 wanaweza kugawana mamlaka na vyeo. Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu kwamba wakati mnapanga kugawana mamlaka na vyeo, kuna Wakenya zaidi ya 1,000,015 ambao wanatarajia nafasi za kazi, nafasi ya biashara, nafasi ya kuzalisha chakula, ndio tuweze kutembea zote kama Wakenya. And in my very honest opinion, the priority for our nation is not how we as leaders should share positions and power. The priority is on how we can create an economic revolution that will create jobs, will create opportunities, and will make every Kenyan contribute their talent, their energy, their expertise in making this country a great country. So, mimi nawauliza, najua mumepata kuelewa ya kwamba mimi nimesema hii mjadala ya siasa lazima ibadilike. Haiwezi kuendelea kuwa ni mjadala wa viongozi na kubadilisha katiba na kugawana vyeo na kugawana mamlaka. Hapana. Lazima tuwe na mjadala mpya ambayo itajumuisha mwananchi mwenye hana kazi na yule wa mkokoteni na yule mama mboga, kwa sababu tuko na watu 1,015,000 wa kiwango hiyo. Na hakuna vile tutakuwa na mjadala Kenya ambayo ni mjadala ya viongozi peke yao. We must have a conversation that involves ordinary people in Kenya. Mungu anasema bottom up, mtu ambaye yako mavumbini atamuinua mpaka waketi meza moja na wafalme. Mtu ya mkukoteni na ule hana kazi na mama mboga, one day Mungu atamwezesha waketi meza moja na deputy president na president na mawaziri na wabunge. And that is the Kenya we are looking for. The Kenya of equal opportunity. Tunaelewa na watu wa Gatina? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msiogope. Vitisho ni mingi. So unaona vile wanaume wamegang up. Lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up. Lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi. Kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao na vile watagawana na vile watapata. Safari hii kutakuwa na mjadala mpya ambaye mwananchi pia atahesabika, na tutajua ni nini iko ya mwananchi mdogo. Yule ambaye hana kazi atapata kazi vipi? Yule anafanya biashara ndogo, biashara yake itainuka namna gani? And that is the reason why we are going to have a new Kenya. Watu wengi wamegang up kusema huyu Ruto amelete mjadala hapa ya watu wadogo, anaweka ujeuri kwa watu wadogo. Mimi nataka niwaambie wajipange, kwa sababu safari hii tutakuwa na mjadala ya mtu mdogo pia. Ama nyinyi watu wa Kongare mnasema tuendelee tu na watu vile watagawana mamlaka? Hapana, no. Hiyo hapana. Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka niwaeleze, the stability and unity of a nation is built on a platform where every citizen can be the best that they can. The stability of a nation, the unity of a nation is going to be meaningful if the conversation is not about leaders
and how they are going to share positions and how they are going to share power. It is going to be informed by a conversation that enables those who are jobless, those who have no business, the hustling mamambogas and the hustling farmers, them too to be part of the equation economically, so that we can create prosperity that creates an equal society and creates equal opportunity. Hapo ndio tutakuwa tunatembea taifa kama wa Kenya.